Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizuza Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment bwana. Tumeweza kuona matukio mengi yaliyoweza kufanyika siku ya jana kuhusiana na bibie Niffer. Mambo yalikuwa mengi na wengi wao waliweza kila mtu kuweza kutoa maoni yao tofauti tofauti, lakini pia tuliweza kuona ndugu jamaa na marafiki wengi wao walilia sana kwa haya maamuzi ambayo yaliweza kutolewa, na pia tumeweza kuona watu wengi waliweza kuhuzunika kwa kitu ambacho kilichoweza kumtokea bibi Niffer, na wengi wao waliweza kufunguka na kusema kwamba kuna kitu cha kujifunza hapa katika haya maisha, na pia kuna vitu vingi ambavyo sisi watu tunajisahau kabisa. Hivi hatupaswa kuweza kuwa makini, kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa kwa upande wetu. Na pia tumeweza kuona baadhi ya ndugu wa Niffer waliweza kuliongelea hili kwa upana zaidi na kusema kwamba sisi kwa upande wetu tunamuomba Mungu kila kitu kuweza kwenda kuwa sawa, kwa sababu mambo yameshakuwa mengi kwenye hili na hatuna namna, ila Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakayeweza kutuokoa, kwa sababu kama kulia tumeshalia sana, kama kuhuzunika tumeshahuzunika sana. Hivyo ilichobaki ni kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye mtatuzi wa kila kitu katika haya maisha. Lakini tuliweza kuona baadhi ya watu ambao waliokuwa wanamchukia sana bibi Niffer, wao waliweza kufunguka kwa namna yao tofauti tofauti, na kisha akasema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katika maisha, hivi hatupaswa kuweza kuwa makini na kuhakikisha kila kitu kwa upande wetu kinakuwa sawa. Na tumeweza kuona pia baadhi ya watu wa karibu wa Niffer akiwemo wafanyakazi wao pia waliweza kulizungumzia hili, kisha akasema kwamba kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza katika haya maisha, kwani sisi tulikuwa tunategemea kuweza kuona haya yote yakiisha, lakini kuna vitu vingi ambavyo vilivyoweza kutokea katika haya maisha. Kiukweli binafsi naumia sana kwa haya ambayo yanayozungumzwa, lakini tumeweza kuona watu wengi walikuwa wanaleta masiala kwenye hili jambo, lakini ukweli ni kwamba hakuna masiala kwenye linapokuja swala zima la serikali. Hivyo tupaswa kuweza kuwa makini na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kutaladadi, lakini baadhi ya mashabiki zake iendelea kuisimu familia ya bibi Niffer na kuambia kwamba hakika Mungu wa mbinguni ataendelea kuwapigania, kwani ni swala tu la muda. Hivyo tuendelee kumuomba Mungu, tunaamini kila kitu kitakuwa sawa, na pia mnatakiwa kuweza kusimama na Mungu, kwani Mungu ndo kila kitu kwa wakati huu, na tunatakiwa kuweza kuhakikisha maisha yetu yakibadilika zaidi. Na pia tulitamani kuweza kuona familia ya OG nayo kihusika katika hili jambo, lakini hatujaona. Sasa sijui ni kwa nini haya yote yameweza kutokea, lakini yote ya yote tunamuomba Mungu bibi Niffer aweze kurudi salama katika mikono iliyo salama. Bwana, comment ni nyingi sana, lakini hizo ndio baadhi za mashabiki ambazo walizoweza kudondosha. Mimi ni kusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upendo wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.